nikiwa nawakaribisha katika mkoa wa Mwanza, kwanza nichukue nafasi ya kuwaambia kwamba hali ya mkoa wa Mwanza ni salama, ni tulivu, mkoa wetu ni wa amani. Wananchi wote wa mkoa wa Mwanza wanafanya shughuli zao pasipokuwa na hofu yoyote ile ya uhalifu na uhalifu. Kwa hiyo mkoa kwa ujumla uko shwari kabisa. Tunafurahi kwamba tunapata wageni wengi sasa hivi. Pia katika mkoa wetu kuna hili tukio la shughuli za 8/8 zinaendelea, lakini na ninyi pia ugeni wenu tunajua umeambatana na watu wengi. Hata hivyo, pamoja na ongezeko hilo la watu, sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeshaweka mipango kazi mizuri ya kuhakikisha kwamba kila mgeni anayeingia katika jiji la Mwanza anaingia, anaishi na anaondoka akiwa salama. Si kwa wageni tu, lakini pia hata wenyeji ambao tunakuwa nao siku zote. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu ni mkoa una idadi kubwa ya watu na shughuli za kiuchumi na za kijamii za hapa na pale. Mipango kazi ya kuimarisha ulinzi na usalama imeimarishwa. Kwa hiyo na ninyi pia nipende kuwapa assurance kwamba shughuli zenu mnazokuja kuzifanya zitamalizika pia salama, kwa sababu jeshi la polisi tayari tumeshaweka mpango kazi huko mlikofikia, huko mnakopita, wakati mnakwenda kutangaza shughuli yenu mnayotarajia kufanya, lakini mpaka siku ya tukio lenyewe, mahali ambapo mtafanyia tukio lenu hili, tayari mipango kazi imeshawekwa. Mtapata ushirikiano wa kutosha kabisa kutoka kwa jeshi la polisi, lakini pia na vyombo vingine vya usalama ambavyo tunafanya navyo kazi pamoja katika mkoa huu wa Mwanza. Na wakati mnafanya shughuli zenu, nipende kuambia kama kuna jambo lolote ambalo mtaliona ambalo pengine ni changamoto, pengine mnataka mshauri lifanyikeje ili usalama wa mkoa wa Mwanza uendelee kuwepo, msisite kufahamisha ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa, wakuu wa polisi wa wilaya au maafisa wengine wa polisi ambao wote wanafahamu kuwepo kwa ugeni wenu na kupitia mipango kazi iliyowekwa wako vizuri kuhakikisha kwamba huduma za kiusalama zinatolewa kwa wananchi wote mkiwepo. Sisi tunakupongeza wewe na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, lakini kwa ukaribisho na kuhakikisha usalama kwenye siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye tukio kubwa la miaka 30 ya Bongo Flava. Madi, umemsikia kamanda? Nimemsikia kamanda na nimefarijika sana kwa namna ambavyo ametupokea na namna ambavyo ametuhakikishia usalama mpaka pale kila raia atakaporudi nyumbani kwake akiwa yuko salama. Nafikiri hili ndio jukumu kubwa kabisa la jeshi la polisi. Mimi nawaamini sana, ukiwepo hawa basi amani inaonekana, na haviwezi kufanyika vitu vyovyote sehemu yoyote kama kutakuwa hakuna amani. Jeshi letu la polisi iko ndo kitu ambacho wanakifanyiaga kazi kwenye matamasha mengi au mikusanyiko mingi ya watu wengi. So nilitegemea kauli kama hizi kutoka kwa jeshi la polisi, kutoka kwa kamanda. Kwa hiyo sisi tunashukuru mheshimiwa kwa kutupokea na tunakuhakikishia tutafanya kile ambacho tunatarajia kukifanya. Aliniuliza kwa nini mmechagua Mwanza uwe mkoa wa pili na sio mikoa mingine. Nikamwambia tunafahamu ukubwa wa eneo la mkoa wa Mwanza, imeambatana mgongoni na mikoa mingi sana ambayo kuna Shinyanga, kuna Tabora, kuna mikoa mingi, kuna Mara. Tukamwambia tunataka Mwanza iwe kitovu cha mikoa hii yote ije pale kufanya ili tukio, kwa sababu tukio letu sisi kwa tunafanyaga ni kama tukio la kitaifa. Hatuwezi kwenda mbali na watu wengi. Kwa hiyo jeshi la polisi limetuhakikishia huo usalama, na ndio maana sisi tumehakikisha tunalifanyia Mwanza. Kwa sisi tunashukuru sana, nashukuru jeshi zima la polisi. Tunahakikisha kabisa sisi tutamaliza jambo letu fresh na tutaondoka nyumbani. Kwanza nichukue nafasi kwanza kuambia watu walioko nje ya jiji la Mwanza hapa, walioko katika wilaya nyingine, waliopo katika mikoa mingine, wote wakaribie Mwanza kwenye tukio hili, kwa sababu mkoa wetu uko salama. Waje Mwanza watakuta ulinzi wa kutosha ukiwa umeimarishwa. Lakini hapa Mwanza pia sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na makundi mbalimbali ya kijamii. Ninajua mtapata ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tumewatengeneza hivyo wananchi kusaidiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kutunza amani
ya mkoa huu. Kuna makundi ambayo mtajikuta mnafanya nayo kazi. Naomba mshirikiane nayo kwa sababu yameshapata maelekezo na mafunzo ya kutosha. Mtafanya kazi katika maeneo mengine katika mambo ya kiusalama, mtakutana na askari wengine wa askari mgambo, jeshi la akiba, watakuwa hapa na pale wanafanya doria, mkutana nao, wapeni ushirikiano. Lakini pia mtakutana na vikundi vya ulinzi shirikishi vikiwa vinafanya doria, na wenyewe shirikiana nao, wako kazini kwa mujibu wa utaratibu wakiwa na askari wetu. Lakini pia mnaweza mkakutana na makundi ya wanaita mabaunsa hawa. Ninaomba tuendelee kushirikiana nao huku tukiwakumbusha kutokuwa na matumizi ya nguvu katika kufanya shughuli zao. Wafanye kazi zao kwa kutumia nguvu ya kadri, wasitumie nguvu kubwa katika kufanya kazi zao. Kama kuna mtu amejiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa amani, basi tunawakumbusha wamdhibiti na wajulishe mara moja kwa jeshi la polisi. Kufanya kinyume na hapo kwa kuwashambulia watu ni matumizi mabaya ya nguvu ambayo yanaweza akasababisha uonekano umejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo na wenyewe tushirikiane nao huku tukiwakumbusha wafanye shughuli zao kwa kuzingatia taratibu zilizowaweka pale. Mmeniuliza kwamba ni msanii gani ambaye ningetamani apande na mimi niweze nipate burudani. Afande Sele na ule wimbo wake unaohusu mambo ya ukimwi, tahadhari zile za tahadhari ya ukimwi. Ule wimbo bado hauchuji kwa sababu changamoto ya ugonjwa wa ukimwi haijaisha bado. Ukimwi bado ni tatizo kubwa kwa vijana, kwa wazee, kwa makundi yote. Watu wanapoteza maisha, wengine wameendelea kuumwa kwa muda mrefu kwa sababu ya maradhi ya ukimwi. Ule wimbo wake unatoa tahadhari kubwa, una ujumbe ambao haujawahi kuisha hata siku moja.